Ndugu mfuatiliaji wa chaneli ya Bright View, leo nipo karibu yako kwa niaba ya kukupa mada nzuri na ambayo itakusaidia kutoa elimu au kuitumia elimu au kujifunza zaidi kuhusiana na swala la HIV, na maanisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tuende kwenye mada moja kwa moja, kwamba tunazungumzia vipimo vinavyohusika na maambukizi ya HIV ambavyo virusi vya ukimwi, ukweli wake na jinsi ya kuvitumia. Nimeleta mada hii mbele yako kwa kuwa kuna wimbi kubwa sana la watu wanatumia vipimo hivi na pasipokuwa na utaalamu maalum, na wanapenda kutumia vipimo hivi kudhibitisha wapenzi wao kwamba wana maambukizi au la. Na baada ya kupima na vipimo hivi, huwa wanajiridhisha kabisa kuwa wapenzi wao hawana tatizo lolote, na mwisho wa siku inapelekea kushiriki tendo la ndoa, na baadaye wanajikuta kwenye maambukizi bila kujua nini sababu. So leo nakuletea jinsi ya kipimo kinavyofanya kazi mpaka tunagundua kwamba huyu mtu mwenye HIV hana. So cha kwanza kinachotakiwa kufahamika kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi yanavyoingia kwenye mwili wa binadamu yana sababisha mwili utambue kwamba kuna ugeni wa mwingilio huo. So inatengeneza kinga dhidi ya ugeni husika, ambazo ni antibodies zitatengenezwa kwa namba ya kupambana na ule ugeni husika. So zile antibody ndo zitakazopimwa kuonekana kwamba uwepo wa antibody, kipimo kinapima zile antibody. So uwepo wa hizo antibody it means kwamba ndo uwepo wa HIV. So kuna vipimo inategemeana na algorithm ya nchi husika na mazingira husika. Kuna vipimo vya aina nyingi, lakini tukibase kwenye Tanzania, cha kwanza tutapima kipimo cha kwanza STD urine, ambayo tutatambua uwepo wa zile antibody. Tukiona kama zipo, tutaenda kupima kwa kipimo cha pili, yani kudhibitisha kwamba kweli ni specific zile antibody ni za HIV. Tukionekana kwenye UniGuard kipimo ambacho cha pili hicho kwamba kuna uwepo wa HIV, tutajiridhisha kwamba huyo mtu ni affected, tutaendelea na vipimo vingine au kuangalia dalili zingine kwa uchunguzi zaidi. Hapa tutafahamu kwamba huyo mtu ni HIV infected. So kwa wimbi kubwa la watu ambao wanaopimana wenyewe mitahani, onyo linakuja ni hilo, kwamba tufahamu kwamba kama nilivyokuelezea mwanzo kwamba HIV tunapima uwepo wa zile antibody ambazo zimetengenezwa kwenye mwili, inategemeana na aina ya kipimo, lakini kikubwa vingi tunapima hizo uwepo wa antibody. So elewa kwamba virusi vya ukimwi vinavyoingia kwenye mwili wa binadamu, sio kwamba vinavyoingia tu ndo zinatengeneza zile antibody. Kuna muda fulani ambao yani kuna muda kutoka mtu anapoambukizwa mpaka kugundulika na majibu, tunazungumzia window period. Ni kipindi ambacho mtu anaweza akapimwa na kipimo kisimtambue kwamba yeye ni HIV infected, lakini akawa ni HIV infected. So kipindi hiki ndo kinapelekea kwamba watu kujulikana kwamba hana ukimwi, lakini ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Umeona? So kwa watu wenye tabia ya kupima vichochoroni au kujipima ndani pasipokuwa na elimu husika, madhara yake ni hapi, kwamba unaweza ukamchukua mpenzi ambaye mmekutana juu tu, amfahamiani vizuri, au labda mmekutana muda mrefu, ila leo ndo mmeamua kupima, kumbe kati yenu mmoja wao hajatulia na huwa anafanya multiple zile sex, anakuwa anaishi na watu tofauti tofauti, au amepata maambukizi kwa njia nyingine yoyote inayohusiana na kupata HIV. So hizo njia zitampelekea yeye kupata maambukizi. Na pia ukija kupima katika vipimo husika, utagundua kwamba huyu mtu hana maambukizi ya HIV, kumbe umepima muda ambao mwili huwezi kutoa taarifa nzuri ya kufahamu kwamba huyo mtu ana HIV. So vipimo vitakuletea majibu kwamba huyo mtu hana HIV, kumbe anayo. So mwisho wa siku utaishi naye, utakaa naye, mwisho utapata maambukizi, kwa sababu kipindi ulichompima ni kipindi ambacho hana maambukizi ya HIV. Kwa kuna muda ambao unatakiwa mtu akae baada ya kipimo cha kwanza na mpaka cha pili kugundulika hivyo, na hiyo kugundulika kwamba na maambukizi haura, au kuna vipimo maalum ambavyo vina detect kwa muda mfupi, ambapo mtu kujulikana kwamba amepata maambukizi hata kwa siku
kadhaa au ra. So, hilo angalizo liwe kwako, kwa wewe mwenye tabia ya kujipima nyumbani au kupima vichochoroni. So, onyo kwako, kuwa makini sana, HIV bado hipo, na sio HIV tu, kuna magonjwa mengi ambayo yanadokezwa kwa njia ya zinaa na ni hatari zaidi ya HIV. So, kuwa makini na chukua uamuzi sasa. Hii ni Blight View. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.